Hujambo, hiki ni kipindi cha Neno na ni mimi hapa Pamela Omodo ambaye ninakukaribisha kwenye hiki kipindi cha leo. Hebu kwanza tuusikize wimbo ufuatao, kisha mchungaji Jeffrey Wanjala Monialo atuletee neno. Karibu. Siku ni hii, ndugu msikilizaji, aliyotupa Bwana Mungu, nami natumai kwamba umejiandaa kupokea neno la Bwana kusudi ukuze imani yako katika Kristo. Nimekuwa nikitazamia wakati huu ili kwa pamoja tujifunze na kuona jinsi Mungu anavyotaka tuishi katika ulimwengu huu. Kwenye somo letu la leo lililoko kwenye sura ya kwanza aya ya 9 hadi 12 ya kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza, tutaendelea kuona jinsi Mungu ataka tuishi, kwa kuwa ni kwenye maandiko haya ndipo tupata mwelekeo kamili. Aya ya 9 tunayoanza nayo ni ya mwisho katika utangulizi na salamu za mtume Paulo kwa hao wapendwa wa kule Korintho. Ni rahisi kukosa baraka za kitabu hiki, hasa ukisoma kwa haraka na kukosa kuzingatia aya ya 9, kwani naiona kuwa yenye umuhimu sana katika kitabu hiki. Sisitizo la neno la Mungu kwenye aya hiyo ni kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye jibu kwa kila shida waliokuwa nayo pale kanisani na shida za kibinafsi miongoni mwa shida nyinginezo. Jinsi tutakavyokuwa tukiendelea kujifunza kutoka kwenye kitabu hiki, utaona kwamba shida waliokuwa nazo hao walioishi katika karne hiyo ya kwanza katika kanisa ndizo shida zilizoko katika kanisa leo hii. Kwenye aya hii ya 9 neno la Mungu lasema hivi: Mungu ni mwaminifu, ambaye muliitwa na yeye muingie katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Je, umetambua kwamba jina la Bwana Yesu Kristo latajwa karibia kwenye kila aya? Hii ni mara ya 9 kwa jina la Bwana kutajwa. Ni wazi kwamba Paulo asisitiza kumuhusu Bwana Yesu Kristo kuliko jambo lingine. Katika aya hii ya 9 tuona kwamba kuna jina zaidi linaloongezewa katika majina yaliyoko ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asema kwamba sisi tulioamini tumeitwa tuingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Rafiki, huo ndio ushirika ambao tumeitiwa. Zaidi twafahamishwa kuwa Mungu aliyetuita katika ushirika huo ni mwaminifu. Nawe jinsi ufahamuvyo, ijapo kwa mwanadamu aweza kukuahidi au kukuita katika ushirika, daima si mwaminifu. Hata waumini mara nyingi si waaminifu, lakini Mungu ni mwaminifu. Mwito tulioitwa katika Kristo ni mwito mkuu utokao kwa Mungu wetu aliye mwaminifu. Kuu katika maneno yanayotumika kwenye aya hii ni neno hilo ushirika. Ushirika ndio watuunganisha na Bwana Yesu Kristo. Hili ni neno ambalo mtume alitumia mara kwa mara. Ushirika ni neno lenye maana kama tufahamuvyo leo, ila lina maana zaidi ya moja. Yaweza kuwa na maana ya kushiriki katika kuchangia jambo fulani pia. Sura ya 15 aya ya 26 kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza, neno lasema hivi: maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini. Neno hilo changizo lina maana ya ushirika. Sura ya 10 kwenye kitabu hiki aya ya 16, neno hilo la ushirika latumika kwa habari ya meza ya Bwana. Andika na kusema hivi: kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa hivyo ushirika, ndugu msikilizaji, yaweza kuwa na maana ya kuwa shirika, na ndivyo neno hilo latumika kwenye aya hii ya 9. Narudia kusoma aya hiyo, nayo yasema hivi: Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Iwapo kuna baraka tuliopewa kama waumini, ni kuwa katika ushirika na Mungu kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Iwapo umemwamini Kristo, basi u katika ushirika naye Mungu, nao huo ushirika ni Mungu ndiye amekuita. Ushirika ulioko hapa ni wa dhati sana, ni ushirika unaotoka katika moyo wa Mungu. Ushirika, kama ufahamuvyo, waweza kuwa kati ya watu wawili, iwe ni katika biashara au lolote wanalochagua kupatana kwalo au ndoa.
Ndoa, msikilizaji, ni ushirika wenye msingi wake katika upendo. Lakini ndugu yangu, ushirika na Kristo una maana ya nini? Ushirika na Kristo ina maana kwamba ikiwa una biashara, basi yeye ni mshirika, ana sehemu yake katika biashara hiyo. Kwa lugha nyingine, kila nilicho nacho mimi ni chake, kama vile ni changu. Kwa hivyo lolote ni dailo kuwa ni langu, ni lazima ahusike. Nakiri kwamba kuna wakati nilipokuwa mchoyo, nikifikiri kwamba yote niliyokuwa nayo ni yangu, lakini sasa naelewa vyema kwamba Yesu Kristo ni mshirika katika yote ninayo yadai kuwa yangu. Unapofikiri habari ya ndoa, utaona kwamba ushirika huo una mapatano ya aina yake. Hasa ina maana kuwa ni mapendeleo fulani kati ya waliooana. Ni ushirika wa namna ile ndio waumini wanao na Kristo. Kwa hili nina maana kwamba Kristo apendezwa nami, nami napendezwa naye. Rasilimali zake ni zangu na zangu ni zake. Kweli ni kwamba hapati mengi sana kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni wake. Nimeutoa mwili wangu kwake pia, naye akaa ndani yangu. Kwa ufahamu huo, maswali kadhaa yajibiwa, si kwangu tu, bali kwa kila mmoja anayemwamini, kuhusu mawili na matatu tunayofaa kuyatenda. Kwa mfano, natambua kwamba mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tena ni wa Kristo, naye akaa ndani yangu, na siwezi kuuchafua kwa kuvuta sigara au kutenda linginelo linalofanya niwe najisi mbele zake Mungu. Iwapo umekuwa na maswali ya iwapo utende hili au usitende hili, mwangalie Kristo, nawe utapata jibu lako. Kwa kuwa sisi ni wa Kristo kama vile Kristo ni wetu. Lingine tufahamulo ni kwamba katika ushirika wa upendo kuna hali ya kuhudumiana. Tunapomtazama Bwana, tuona kwamba atusaidia katika kila hali, nasi twahitaji upole wake na nguvu zake. Hili lathibitishwa na andiko tulipatalo kwenye kitabu cha nabii Isaya sura ya 63 aya ya 9 inayosema hivi: katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua akawachukua siku zote za kale. Aya hii yaweza kumfanya mtu afikiri kwamba tunapoanguka au kujikwaa, yeye hujikwaa pia. Ila ina maana kwamba tunapopitia katika hali ngumu, yeye yu pamoja nasi kututegemeza katika kila hali. Ndiposa asema kwamba tujapopita katika mawimbi, tujapopita katika moto, hatutaweza kuzama wala hatutaungua, kwa sababu yu pamoja nasi. Huyo ndiye Mungu wako, huyo ndiye amekuita katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Rafiki, elewa kwamba Bwana Yesu Kristo hawezi kukuacha. Unapoanguka na kukosa kufikia kiwango kikupasacho, hata kuacha, bali atakuwa pamoja nawe na kukusaidia na kukuwezesha ili usimame. Yeye ni rafiki wa ajabu, ni rafiki wa karibu, tena ni Bwana mwema. Hakika hakuna mwingine aliye na suluhisho katika maisha haya isipokuwa huyo mmoja, naye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aya hiyo ya 9 yamalizia salamu za Paulo, na kwa hilo napenda kukufahamisha kwamba kitabu hiki ki kwenye mabano makubwa sana hadi tufikiapo sura ya 15 mstari wa 58 usemao hivi: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Neno hilo basi la kusanya yote yaliyonenwa hadi aya ya 9. Mpendwa, twaweza kutegemea uaminifu wa Mungu aliyetuita katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu, nasi tutakuwa salama katika mioyo yetu, wala hatutatikiswa. Tumtegemee huyu Bwana katika kila jambo, kwa kuwa tushirika naye atatusaidia katika yote na kutuongoza maishani, kwa kuwa hivyo ndivyo yastahili tufanye. Aya ya 10 ya sura hii ya kwanza kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza yafungua sehemu mpya katika mazungumzo ya Paulo na hao waumini waliokuwako Korintho. Kumbuka kwamba mazungumzo haya ni mazungumzo ambayo kila mmoja wetu afaa kuyatilia maanani na kuyafanyia mkazo, kwa kuwa neno hili ni neno ambalo lilinenwa wakati ule, lakini pia ni neno letu wakati huu. Hilo ndilo twafahamishwa waziwazi kwenye aya ya 2 inayosema kwamba kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho,
wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wale wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Hiyo ni kusema kwamba barua hii, licha ya kuwa iliandikiwa wale wa Korintho, ni barua ya watu wote ambao ni waumini katika Kristo. Iwapo wajihesabu kuwa wewe umetakaswa katika Kristo, umeitwa kuwa mtakatifu, basi barua hii na yote yaliyomo hapa ni yako pia. Hasa kile kilichoko hapa ni kwamba mtume Paulo anachofanya ni kujihusisha na shida ya kimsingi iliyokuwepo katika kanisa la Korintho. Yashangaza kwamba shida iliyokuwapo katika kanisa la Korintho ipo katika kanisa la sasa, hivyo kufanya maandiko haya kuwa mwafaka kwa wakati kama huu. Neno kwenye aya ya 10 lasema hivi: basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa mara nyingine tena twaona jina la Bwana wetu Yesu Kristo likitajwa, nalo sisitizo hapa ni kuhusu ubwana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ubwana huo ni nadra sana katika maisha ya waumini wengi leo hii. Kwa sababu hiyo, kanisa na waumini wana shida zinazowakabili. Haitoshi kuzungumza kuhusu ubwana wa Kristo, maana swali ni hili: je, yeye ni Bwana wako? Mtume Paulo awajulisha wapendwa hawa, kama vile atujulisha sisi, kwamba kwa kuwa Kristo ni Bwana maishani mwao, basi ni vyema wanene mamoja. Hii haina maana kwamba kila mtu azungumze kama mwenzake, bali yawepo makubaliano, pasiwepo chuki, mapigano, faraka katikati yao. Ndiposa anena na kuambia kwamba pasiwe kwenu faraka. Bila shaka wakubaliana nami kwamba haya ambayo mtume alikuwa akitaja kwenye hiyo kanisa ya Korintho ndiyo yatendeka leo hii katika shirika nyingi za watoto wa Mungu. Kuna masengenyo, kuna vita, kuna chuki, kuna uchungu wa moyo, kuna mafarakano, kuna uzushi na mengine mengi. Hata hivyo, fahamu kwamba iwapo Kristo yu moyoni mwako, kama haya hayatakuwepo ndani yako. Asema kwamba wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Shauri hilo moja, msikilizaji, ni nia ya Kristo, ambayo waisoma kwenye sura ya 2 ya kitabu cha Wafilipi, unaposoma kwenye aya ya 5 hadi aya ya 8. Aya ya 11 tunayogeukia sasa yatuambia hivi: kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Yashangaza kwamba fitina vilikuwepo katika kanisa la Korintho. Neno hilo fitina katika lugha ya Kiyunani ni iris. Katika hadithi za Wayunani, iris alikuwa ni kati ya miungu ya Wayunani aliyehusika na faraka na fitina. Habari ya fitina na faraka kanisani zilimfikia Paulo kutoka kwa hao wa nyumba ya huyo aitwaye Kloe. Hili ndilo lahitajika kutendeka katika kanisa leo. Iwapo una jambo ufahamulo kuwa si la kumbariki Bwana katika maisha ya mmoja aliye katika ushirika, ni jukumu lako kunena kama lilivyo na kuyaweka hayo kuwa sahihi. Nalo hilo walitenda kwa kuzungumza na huyo anayefanya mambo kama yale, kusudi jambo hilo mlishughulikie ninyi wawili. Lakini ikiwa hatasikia, basi itakuwa ni vyema kuchukua hatua ya pili, nayo ni kuwaita ndugu wengine ili wawe washuhuda. Naye ndugu huyo anapokosa kusikia hayo, basi waweza kuchukua jambo hilo kwa mchungaji wako au kwa wale wanaokuongoza, na uwe wazi kabisa kusema kwamba jambo hili limekuwa likitendeka, nami ni tayari kusimamia jambo hilo au kuwa mshuhuda wayo. Imekuwa kawaida kwamba mtu atanena jambo fulani kumuhusu ndugu, lakini hataki kuwa wazi kama hao wa nyumba ya Kloe walivyokuwa. Tazama, mtume asema moja kwa moja kwamba amearifiwa habari zao na wale walio wa nyumba mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kati yao. Rafiki, dhambi inapokuwa katika kanisa huwa kama ugonjwa wa saratani, na ni lazima kushughulikiwa viwavyo. Ni kawaida kwamba unapokwenda kumwona daktari, moyo huwa na dukuduku, hujui atakalokwambia. Ila asemapo kweli kwamba tu wagonjwa, mioyo yetu husumbuka, na utulivu tuliokuwa nao hapo awali hugeuka na kuwa wasiwasi na usumbufu. Dhambi nayo ikiwepo kanisani, ni lazima ishughulikiwe viwavyo.
Ole ni kwa mtu yule atakayesema kwamba kanisa lina shida au ndugu fulani ana shida, lakini hili lisipotendeka, kanisa litaendelea kuumia. Fanya mapenzi ya Mungu, msikilizaji, kama vile ilivyokuwa hao wa nyumbani mwa Kloe. Shida iliyokuwa Korintho ni kwamba walikuwa na waumini wachanga. Kwa kawaida watoto hufanya kelele nyingi sana wakiwa pamoja. Yasikitisha kwamba kuna makanisa yaliyojaa watoto, ndiposa kelele, fitina, fujo, faraka hujaa humo. Hebu tuendelee tuone yaliyoko kwenye aya ya 12, ambapo neno lasema hivi: basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristo. Kulingana na aya hii, tuona kwamba fitina na faraka zilitokana na waumini kufuata viongozi tofauti au kujitenga katika makundi yaliyosema kwamba yanamfuata kiongozi fulani. Watu hao walijifanyia makundi na kujitambulisha na baadhi ya viongozi. Kuna wale waliosema kuwa wao ni wa Paulo, na kuna wale waliojinena kuwa ni wa Apolo, na wengine ni wa Kefa au Petro, na wengine ni wa Kristo. Twajua habari za Paulo kwamba alikuwa shupavu, mwenye busara na jasiri, naye Petro alikuwa ni mwenye moto katika moyo wake. Alikuwa dhaifu hapo kwanza, lakini baada ya Pentekoste aligeuzwa na kuwa mhubiri mkubwa sana. Naye Apolo alikuwa mmojawapo ya walimu wakuu sana katika kanisa hilo la mitume. Hakuwa mtume, lakini alipewa heshima ya kimtume kwa sababu ya kipawa chake. Watu hao watatu walikuwa wakuu katika hali zao, lakini hawakuleta fitina na mafarakano kanisani. Walipigania imani kwa pamoja na kudumisha umoja wa roho, huku wakimwinua Kristo Bwana. Nao hao waumini katika kanisa hilo ndio walijigawa kwa makundi na kudai kuwa ni wa huyu au yule. Washirika hao ndio walileta fitina na faraka miongoni mwao. Pamoja na hao walikuwako na wale waliojinena kuwa ni wa Kristo. Si kwamba walimweka Kristo kuwa wa kwanza, bali walijiona kuwa wao ni wa kiroho zaidi ya wengine. Kwa maoni yangu, hao ndio walikuwa wabaya zaidi, kwani waliwafungia waumini wengine nje kwa kujiona kuwa wao ni wa Kristo. Yaliyotendeka wakati ule, msikilizaji wangu, yapo miongoni mwetu leo. Fitina na mafarakano yamekuwa sehemu ya shirika nyingi za Kikristo. Ni aibu, maana hayo si mapenzi ya Mungu. Makanisa mengi yameharibiwa kutoka madhabahuni, na ikiwa mtu asimamaye madhabahuni yu sawa katika mafundisho, basi utapata kwamba wale wanaoleta vurugu wa miongoni mwa waumini. Hili ndilo tisho kwa uenezaji wa Injili kuliko lingine lolote. Hili nisemalo, naamini kwamba si jambo ngeni masikioni mwako, maana katika magazeti na katika vyombo vingine vya habari tumeona hata watu wakipigana makonde na kuumizana kwa sababu ya vikundi ambavyo vimejiunda katika shirika za watoto wa Mungu. Hiyo ni aibu kubwa sana, na ni jambo linaloonyesha moja kwa moja kwamba hao wanaofanya kama hayo ni watoto wachanga wa kiroho, watu ambao wanahitaji msaada kutoka juu. Wewe ambaye unaleta fitina, wewe unayejiundia vikundi na kuleta faraka katika kanisa la Kristo, Mungu akusamehe na akusaidie sana upate kufahamu kuwa kanisa la Kristo lilikuwepo kabla haujakuwepo. Na iwapo utaondoka leo hii, kanisa la Kristo litaendelea kuwepo, maana wewe haukufa kwa ajili ya awaye yote yule. Wacha kuwapotosha watoto wa Mungu, wacha kuwafanya watoto wa Mungu wawe na mafarakano miongoni mwao, maana hayo si mapenzi ya Kristo. Na iwapo si mapenzi ya Mungu, elewa kuwa Mungu atakuhukumu kwa hayo uyatendayo. Hili nakwambia kwa kuwa ni lazima itafanyika kwa jinsi hiyo. Kwa hivyo kile unachohitaji kufanya, iwapo kuna shida yoyote ile, iwapo kuna jambo ambalo waona kuwa haliendi kwa usawa au kulingana na neno la Mungu, basi rudi katika uongozi, angalia taratibu zilizopo za kutatua matatizo yoyote yanayoweza kuebuka katika ushirika. Usiwe mtu wa kufanya vikundi hivi pale na vikundi vingine pale, na hivyo kuwagonganisha watoto wa Mungu. Wewe, Mungu asema kwamba hakika umelaaniwa, hasa mtu apandaye mbegu ya fitina miongoni mwa watoto wa Mungu. Mungu akusaidie ufahamu ya kuwa hilo unalotenda, iwapo waleta fitina katika kanisa na kuwafanya watoto wa Mungu kugongana, kweli wewe watenda mapenzi si ya Mungu, bali mapenzi ya Shetani.
Haijalishi wajiona kuwa usawa jinsi gani, kama kuna njia ya kutatua jambo hilo, ni lazima ulifuatie kwa njia ya Biblia au katika taratibu iliyoko. Naamini ya kwamba neno hili limekufikia kwa urahisi kabisa, tena kwa njia ya kuelewa sana, ili upate kutenda mapenzi ya Mungu. Na iwapo waona kwamba ni lazima jambo hilo lifanyike kwa njia unayofikiri, basi itakuwa baraka kwako na baraka kwa watoto wa Mungu iwapo utaondoka na kwenda kwenye sehemu nyingine ambapo utapata hilo unalolitafuta. Waache watoto wa Mungu wakae kwa amani, maana amani ndiyo Mungu ametuitia, hajatuitia faraka na fitina. Najua kwamba hili neno limekugusa. Ndugu, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Hebu na tuombe. Asante ewe Mungu, tena Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya neno hili ambalo limetufikia leo hii. Bwana, tazama, wewe ni mwaminifu, umetuita katika ushirika wa mwana wako kusudi tuwe na ushirika nawe, kwa sababu wewe watupenda. Lakini tazama, kwa ajili ya udhaifu wetu, kwa ajili ya utoto mwingi tulio nao, kwa ajili ya tabia yetu ya asili na ya mwilini, twafanya kuleta vurugu katika ushirika huo uliotuitia. Naomba kwamba Bwana, kutokana na hili ambalo tumejifunza leo hii, iwapo ndugu yangu amehusika kwa njia yoyote ile kuleta faraka na fitina miongoni mwa wapendwa, naomba ya kuwa utamsamehe na pia utamwezesha abadili nia yake na kuanza kutenda kila jambo kama vile neno lako linavyotuagiza. Najua kwamba hili ni jambo gumu, lakini kwa sababu umenena naye, atanyenyekea na kutenda kama vile wewe mwenyewe Bwana umezungumza naye. Nalibariki jina lako na kulitukuza, kwa kuwa ewe Mungu umeyasikia maombi yangu, na ya kuwa yote niliyoyaomba utamsaidia ndugu yangu, kwa kuwa nimeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Rafiki msikilizaji, mimi nimebarikiwa kwa kufahamu kwamba Mungu ni mwaminifu, ambaye ametuita sisi katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa ufahamu huo ambao pia wewe umeupokea, utafanya bidii kudumisha ushirika huo katika amani, bila fitina, bila faraka. Hilo ni jambo linalobariki moyo na ni jambo litakalokubariki wewe siku zako zote. Na kwa hayo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe hadi tutakapokutana tena kwenye kipindi kijacho. Ni mimi mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea. Kufikia hapo, msikilizaji wangu, najua kwamba baraka umezipokea, na iwapo una swali au pendekezo, uitume kwa anwani ifuatayo: Transworld Radio, sanduku la posta ni 21514 Nairobi, kisha uandike code number ambayo ni 00505 Kenya. Nitarudia tena: Transworld Radio, sanduku la posta ni 21514 Nairobi, kisha uandike code number ambayo ni 00505 Kenya. Hebu tukutane tena kwenye kipindi kijacho kwa mibaraka zaidi. Ni mimi mtayarishi wa kipindi hiki, Pamela Omodo, nikikuaga kwa heri, na neno litaendelea.